Director Kay Thomas apa kwa Bonif Digital, Bonif Films, Aguda Mwedi, Blinwanjiru, tuko hapa Chief Media Princess. Kwa hapa tunamsupport kwa namba mbalimbali. I wish hiyo video ingetoka na Netflix. Ndio. Anafanya kazi nyingi. She's a good singer, good voice, good writer, big production. Ndio. Mimi naitwa Kay Thomas. Ni leo niko kwa Bonif Films. Ni mimi na shooting hizo video zote. Yes. Alafu tunazipaka rangi. Alafu tunaziombea zi. Ziende. Sawa. So, the first video ya the youngest. Nishaisikia worship boss. Sawa. So, oh, thank you. Taseni, mimi naitwa Charlene. Mimi ndo makeup artist wa Purity. Venye mnamuona nerembeka hapo. So I hope mta watch hizi wimbo na mki watch mtabarikiwa na msubscribe hapo. Pia mumfollow. Mwini follow. Mimi ndio makeup artist, ukitaka unaweza kanita. Chabu kibambika na yeye. Na mwatch hizi wimbo. Hello my fans, praise God, it's me again, Princess Purity. Na leo niko hapa Bonif Studio, nimekuja ku release my new song, inaitwa Unaweza, it's a worship song, and we just pray that it'll go through. Thanks to Evelyn Mandiru, Agunda, my makeup artist Charlene, the man behind the camera Thomas, my manager Brian. I thank you all, and may God bless you. Thank you, bye!